Kavaka ho. Yo, bote ladies. Bote nini, okay. Papa. Bote, bote, papa. Ndenge nini? Ndenge malamu, ndenge malamu. Nikijua tu Kongolese mbili. Kuwakon, kuwakon. Back to back. Goldmanship inakuja mingi. Itauza mashamba huko kwa matati. Kwanza vinyi nitakuwa naambiwa watu niko na niko na migodi huko mashamba ya migodi. Tunavaa machains. Unajua ba Kongolese naye lazima machains na ni bleach. Nikae Michael Jackson. Mbote mingi papa. Tukie tuambia bana ba Kongo tozao na Kenya. Ni hata nilijua hiyo yenye huko nayo. Sasa sasa unafaa kuwa millionaire unalalia talent. To win the main topic na tuwe jana oblali fucking. Kabisa, kabisa. Sawa, acha nikuambie kafoko kitu yenye nimekunya kunini ya. Kujua. Kwa hii generation yetu. Yes. Watu bwana huko nje. Ah, watu wanaumia. Vijana. Ah, watu wanaumia bwana. Depression inagonga watu huko nje. Man. Mbaya. Mbaya. Unajua ubaya ya hii generation yetu? Manze mtu wako online. Kucheka, kupost vitu mstafi nini. Kumbe ndani bwana. Mtu washaosa kitambo. Kila akiwa peke yake anasikia kujua. Na unajua ubaya ya nini ya sisi hivi. Tunaweza kuwa marafiki lakini kuna vitu yenye siwezi nikakwambia juu ya nini. Exactly. Siku hizi unafikiria kuambia mtu kitu unaona atanicheka ama ataenda kunisema huko nje nini. So watu wanakufa na ndani siku mbaya sana. Nimeona juzi huko Thika Road. Jamaa bwana alipaka gari na akaruka kutoka nini inaitwa Leona hiyo story kwa four nini? Alikuwa alikuwa kwa super hii. Yes, nimejaribu ku explain. Njia ikiwa chini watu wangu, alafu kuna nyingine yenye inapita juu inaitwa nini? Sema kama hii ya expressway. Sasa ni kama uruke kwa expressway kuje nini? Kama analigonga gari nyingine ile tu akwenda vingoni. Alivunjika mguto. So depression na watu. But kitu tunasema ni very serious na ina deal as in ina affect watu wengi kwanza ma youth man. Yeah. Especially kwanza unajua boy child, haezi Isaac Express. Yep. Unajua kwanza kwa dem akikoseme na issue. Anaweza enda kuambia beshte yake, anaambia boyfriend yake nini. Unacheki? Lakini boy child kwanza akiwa na stress. Yana maintain, haezi ambia mtu. Unaona? Wacha nikwambie kitu yenye mimi huambia watu. Ukiona rafiki yako mwenye mlikuwa naye alikuwa na vibes nini, alafu suddenly tu ameanza kuchange, amejitenga na watu. Anze hata wacha kuna watu wenye wajitengi, kuna tu watu wenye mko na yeye kabisa, mko na yeye hivi lakini inside ndani anaumia every time wana check watu. Unakuta mtu bwana mtu analewa kila time, unadhani sheria anapiga sheria, kumbe bwana mtu anakufa na ndani. Alafu nyinyi watu wenye mnapiga picha kwa chakula, mnapiga chakula picha mkoa kwa hoteli kubwa kubwa, muache hiyo story. Unajua inapewa watu wengine stress huko nje. Alafu kitu kingine watu siku hizi ni kama tuko kwa hii dunia ku compete. So like Kenya kafogo wewe umevaa ama venye wewe unakaa yanaangalia sana ni uangalie Kenya mwingine anavaa, yani ina create kind of competition. Yani ni kama tuna compete, so nataka kuwa kama wewe na siwezi nini, siwezi fikia hata kama na wewe nafikia. Ninatumia kila kitu yenye niko nayo kufikia mahali penye wewe kafogo huko. Najisukuma, najipush excess. Mwana kwa sio hata wanaume, kila mtu kwa nje. Kama ufiki level fulani usijidharau, kuna time utafika. Nadhani kila mtu mwenye amefika kwa hii dunia kuanza na huko chini, walianza wote na huko chini na walifika one stage ya ku deal na stuff ya depression na nini ni acceptance. Kubali place penye huko na uanzie place penye huko na kuongea. Na pia uongee juu msao kinyamazia sana. Kama mtu mwenye una feel ni rafiki yako, ule rafiki yako kabisa, unaona kama siri zako haziwezi nikatembea huko nje, enda tumwambie mimi si huko sawa, niko na hivi ama tafute sijui tafute. Alafu unajua pia inaua hiyo kitu. Juzi nilikuja nikarealize kitu moja, people are solution to people's problems. Unaona? So utapata juu msia ako na solution yako, ni venye tu huu jai mu approach ni ile. Kuna time yenye nilikuwa na shida ya shilingi 500, nikapigia Sultan kaambia kuna kitu imenisumbua the whole day. Kaniambia nini? Nikamwambia alafu nikamwambia nahitaji 500 shilingi.
ya alikuwa nayo akanitumia 1k so wakati alinitumia hiyo shida yangu ilisha mpaka nikakuwa na kwa na extra so mtu shida yenye uko nayo ni kubwa kwako lakini kwa mwingine ndogo itaweza kuwa ndogo na maybe akona hiyo solution unajua hata mimi kuna siku nimekuwa LD maisha yamenyorosha vizuri so gasi yangu imesha kawa wiki moja na maintenance kwa madhe unaona sasa siku moja nikafanana na boys wangu nikamwambia madhe tunaenda kukula lunch akaniambia kwa supike nikamwambia gasi yangu ilisha akaniambia fanya hivi najua nilikuwa nimefungua place ya kuuza gases na nimefunga na niko na gas car 7 bado ziko kwa nyumba kujia moja uraji zotingi naye. So unaona sometimes alafu unajua kitu kibaya na depression na nani? Mm-hmm. Unajua kitu yenye inafanyia mtu. Mm-hmm. Inafanya mtu ujitenge na watu. Au taki stories. Yaani like uko dunia yako. Alafu most of the time hiyo kitu inakuita kando inakwambia are you useless. Hakuna kitu yenye. Hakuna kitu yenye unamaanisha kwa hii dunia. Alafu shida tu kidogo ikitokea, unaona ni kama kila mtu anakuchukia. Alafu pia unajua venye nilikuwa nasoma mahali like unaona kama mtu akiumia akikuwa na shida ya kichwa ama ameumia mahali nini anapelekwa kwa OC kwa daktari lakini mtu mwenye akona mental problem mtu mwenye akona stress mtu mwenye akona hizo ma kichwa namsumbua kwa kichwa hakuna specialist mwenye ataenda kwanza Kenya as in Kenya tu mtu anakuambia bana cheka acha ujinga acha stress unaona acha ujinga hiyo ni ujinga unapata na msako ako kwa cliff anataka kuruka no, lakini bado msana no, kwashwa anaambiwa nani na kafuko sio ati mtu akiwa na depression ni ujinga ama mtu akwa unajua hiyo kitu ni kufanya kwa sad exactly kwa sad haimaanishi ati wewe ni mjinga ni ile ni ile yani sijui venye wa Kenya tunachukulia vitu zingine ndogo ndogo na unajua kitu yenye naua watu wa sisi youth sai depression kuliko hata HIV exactly unajua kwanza sai depression inasukuma vijana wengi kwa mihadarati sai utapata kwanza vijana ka 92% wako kwa mihadarati yote baada bangi soda ya uchungu hizo mihadarati zote unaona na watu wanasema wao tulipiga sherehe kumbe mnapiga sherehe na mgonjwa mwenye unafaa kuona anatibiwa so alafu unaona pia kuna hii situation yenye unapata kama for example kama Kenya unapata msako kwa cliff anataka kuruka msako kwa anataka kuingia kwa maji alafu wa Kenya wanamwambia suruke bana unatuchelewesha time jamaa ameshachukua picha ana record so sometimes pia sisi kama society kama community ndio tunachangia ku worsen the situation ya msemi yako depressed other than venye tungefaa kumsaidia juu hii story ya depression by the way ni very serious na ni real piga watu mbaya sana huko nje yani 90% ukiongea na watu kwenye tu waamue leo Kenya iongee hata watu waende maandamano juu ya nini hawajali wanataka wakufe exactly they don't care juu mtu anajiambia sasa mahali imefika hakuna mtu anataka sina nini yani nimefika mwisho unacheki so sometimes pia ni mzuri kwa atwe sometimes tunaweza kuwa ngumu ku solve kitu as in as a whole but mtu yote ukiwa pale like jaribu kusaidia tu mtu as in best yako unajua best yako tu fulani mwenye unaonanga tu ame change design flani. Msaya maza. Ama dini mambo yake ilikuwa inaenda sawa alafu suddenly maybe kazi iliisha nini ama hata demo yake alimwa. Unajua sio kuna huko nje sio hata kila mtu sio. Una ma dick driven man kama mimi. Wewe ni dick driven man. Useme was, sema I am. Toka kwa hiyo. I was a dick driven man. Man. Oh man, mimi sio ya regard ni rafiki yangu back to back. Sasa kuna watu wenye maybe ukiacha na dem una feel hiyo ama mwanamke ukiachwa na boy wako. Inaanza kama wewe ulikuwa na business, unaacha hiyo ni business yenye ulikuwa nao unaenda unajilimbikiza kwenye vileo. Nimeongea Kiingereza Kiswahili mbili. Sifanye story time for 3 weeks. Nikapoko peke yake ndo anafanya story time. So watu wangu hapo nje tusaidiane. Saidiane. Hii dunia ni ngumu. Saidiane tu sio hata kwa kusaidia mtu kwa kutoa kitu kwa mfuko. Kuongea na mabeste nini ya. Itasaidia sana. Kabisa. Kuna watu moja yenye unaweza ambia mtu yenye itachange maisha yake. Ama kuna kitu yenye unaweza fanyia mtu moja ni itabadilisha maisha yake yote na kesho atakuja akwambia
mzee ulinisaidia kwa hii mote mingi papa na kuwaga wise ni ile tu amtake kusikiza wisdom zangu. I'm a wise man, wise man from the east. Sitaki kunichocha sana. Je Till next time. Sorry time, till next time. Cheers.